ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima. Na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima. Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia. Wafadhili walo nacho, upewa akachukua. Pia kile apewacho, vile vile hukitoa. Pia kile apewacho, vile vile hukitoa. Nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuwezi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukizanguni katika imani, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tulipo team Sheikh Obo, tuko sehemu kunapojulikana kama Mwanamkuu. Mwanamkuu iko sehemu ya Shimba Hills Kwale County. Lililo tufikisha sisi hapa si lengine bali ni kuja kuwazuru wajane wanaopatikana sehemu kama hii. Sehemu hii ni sehemu ya mashambani na ni sehemu vile vile ya mbali sana. Tumekuja walilahi alhamdu na chakula kutoka kwa ndugu yetu mpenda kheri. Chakula hichi ikiwa ni khas kwenye kuwalenga wajane hao. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu tengeze mambo yake, Mwenyezi Mungu amsahilishie katika kila jambo ambalo kwamba lina uzito, na Mwenyezi Mungu amfurahishe fi dunia wala akhira. Ama kwa hakika ni mpenda kheri na hachoki kwa mambo ya kheri, na namwomba Allah tabarak wa taala azidi kumpa moyo huo huo, kwa sababu mtu chake ni kile alichokitoa kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo, kwa kuwa hicho ndicho chako, tusiache sisi kutoa kwa ajili ya Mungu, kwa kuwa hapa duniani tupo na kesho hatupo. Na namwomba Allah tabarak wa taala atuafikie kila la kheri, na ndugu zetu mnaotutizama ama mnaowatizama team Sheikh Obo, dua zenu ni muhimu kwetu sisi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bio wa watatulia, Mola takulipa Obo. Mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utendangia. Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidi ambao wasio kuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati. Twaombana siku hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ni katika imani, ikiwa tuko kwenye nyumba ya mjane, miongoni mwa wajane wale ambao kwamba leo chakula kile kilikuwa ni hasu kwa wao. Mjane huyu ni mjane ambaye kwamba yuko karibu na hapa sisi tulipofika, ingawa wengine wako mbali, tumewakusanya mahali pamoja. Lakini hapa na zile nyumba ambao kwamba za wajane ziko karibu tutazizuru, na wengineo tumewaita sehemu moja kwa lengo la kuwakabidhi amana kama hii. Kwa hiyo tumekuja kwa mjane huyu ambaye kwamba mume wake ameenda mbele za haki. Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amtanganye na wema, nasi atupe mwisho mwema. Mjane kama huyu mume wake amemwachia mayatima sita, ambao kwamba miongoni mwao ni hawa, na wengineo wamekwenda madrasa kwenda kusoma dini yao. Hapa tuompa mama aweze kutupa neno la shukurani. Karibu sana. Baya, tashukuru. Asalamu alaikum. Nashukuru alhamdulillah kwa kuletea zawadi, kwa kutembelewa. Alhamdulillah, wageni nyinyi msipote kabisa, tuwe pamoja na nyinyi inshallah. Mwenyezi Mungu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama, kwa kutuona inshallah. Mwenyezi Mungu awafishe salama.
Amin ya Rabbi, shukran sana. Ni shukrani ya mama mjane mwenye kushukuru kwa maana kama hii na kufika kwetu. Hivi sasa tuelekea kwa nyumba nyingine ya mjane. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ni katika imani, nikiwa niko kwenye nyumba ya pili ya mjane, tumekuja naye pia kumfikishia amana kama hii. Mjane huyu mume wake ameenda mbele za haki na kumwachia watoto wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Kwa hiyo tumpatie naye atoe neno la shukurani kwa amana hii kwenye kumfikia. Naam. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya riziki ambayo tumetuletea. Nashukuru, najua kwa leo Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia ili kwa kesho usije tu mkatusahau, maana sisi pia tunahitaji kama na hao watoto wetu na vile umetuletea. Naona Mwenyezi Mungu atawazidishie muweze kutuletea tena siku nyingine. Kwa hivyo ni shukrani hata kwa Mwenyezi Mungu pale ilipotoka hii, Mwenyezi Mungu atuzidishie. Shukran sana, ni shukrani ya mama hiyo baada ya kupata maana kama hii. Sasa naelekea kwa nyumba ya mjane mwingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpewa akachukua pia kile apewacho, vile vile hukitoa pia kile apewacho, vile vile hukitoa. Nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuwezi pepo iwe mashukio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ni katika imani, nikiwa kwenye nyumba ya mjane mwingine ambaye kwamba bwanake alienda mbele za haki. Aliwahi kuzaa na bwanake watoto, mmoja aliwahi kufikisha miaka ambayo kwamba huweza naye kupata mtoto. Walillahi alhamdu, aliweza kupata mtoto ambaye kwamba mamuona, lakini huyo mtoto wake naye amefariki. Kwa hivyo mama huyu mnayemona hapa, mume wake amefariki, yeye ni mjane. Kisha mama huyu alikuwa na mtoto wake ambaye kwamba naye pia amefariki, na amemwachia wajukuu wawili, ikiwa moja ndio huyu hapa. Kwa hivyo hapa pamelengwa na kuafikiwa na Allah tabarak wa taala kwenye nyumba ya mjane, kisha na nyumba vile vile ambapo kwamba kuna na mayatima na wengine wote. Ndugu zanguni, hali ni hiyo hiyo kwa ujane na kwa uyatima. Mwenyezi Mungu ambariki sana mwenyewe alioleta maana kama hii. Kiu hakika ni jambo zuri na jambo ambalo kwamba ni la kheri. Mama, karibu sana. Nenuke. Mimi ninashukuru nilipata wafadhili kwa sababu nalia wajukuu wangu wawili, na hivyo wafadhili wamenibarikia. Sasa mimi nawashukuru wawe wazima, na mimi mwenyewe na mjukuu wangu. Kwangu ni kushukuru, shukrani. Ni shukrani hiyo ya mama mjane kwenye kuitoa shukrani kama hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki. Na hivi sasa tuelekea kwenye nyumba nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulia, Mola takulipa obo, mazuri unayotenda takuepusha na moto, peponi utendangia. Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidi ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ni katika imani, tukiwa tuko kwenye nyumba ya mjane mwingine. Mjane ambaye kwamba mume wake ameenda mbele za haki, Mungu amrahamu nasi atupe mwisho mwema, na kuachiwa watoto watano. Kwa hivyo tumekuja naye kuja kumfikishia amana kama hii. Sasa tuampa tupe neno la shukrani, karibu. Mimi nami pia sahihi niko na shukrani kwa viongozi baba nime
nimepata watu ambao wakuja kunifadhili kwa vile ambavyo nimepatwa na msiba. Kwa bwana wangu nimeacha kitambo niko peke yangu, lakini leo nimeshukuru, nimekumbukwa, hata nimeletewa chakula ambacho kitanisaidia kwa sababu ya wajane. Amina. Shukran sana. Ni mama sema ashukuru sana leo kwa kukumbukwa kuletewa chakula kama hichi, chakula ambacho kwamba cha walenga wajane. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.